Kuna makosa mengi sana ambayo sisi wengi wetu hapa tunayafanya bila kujua, au kwa sababu ya kutokuwa na elimu nacho, au kwa sababu ya kudharau, au kwa sababu ya kuwaona wengine wanafanya, sisi pia tunafanya kama wao, kumbe wao nayo wamekosea na sisi hatuna habari. Au wengine tuliwapata wazazi wetu wakiyafanya toka zamani, sisi tunaendelea nayo, kumbe katika dini hii ni makosa. Na ndio unaona ndugu Muislamu, vikao kama hivi malengo yake ni kurekebisha ibada za watu, kurekebisha hali za watu. Yaani ndio unaona vikao kama hivi ni muhimu sana Muislamu kukaa, unaposikia kuna darasa mahali, kuna muhadhara, kuna shekhe amekuja, hata khutba ya Ijumaa nitakana ufuatilie upate kujua ni khutba gani katika msikiti gani ambayo mimi nitachagua. Sio kila msikiti ni msikiti wa kwenda kusikiliza khutba. Kuna misikiti mingine utalazwa tu. Khutba zinazotolewa ni ya Ibn Nabat, za zamani kweli kweli. Hata ile matamshi ambayo inatolewa ndani ya hizi khutba, yule mwenye kuzungumza mwenyewe hajui maana yake. Lakini nitakana usikize khutba angalau kwa wiki mara moja, unatoka na kitu ambacho itakukumbusha, itakuliwaza, itakuondoa katika hali moja, itarekebisha hali yako. Ndio unaona vikao kama hivi ni muhimu katika maisha ya Muislamu.